Nimefurahia kukuona. It's a really a big chance for me to meet you. Yeah, I'm going to be studying here. Yeah, I'm studying here. And nilikuwa nasoma pande za Kavedwa, Motene. Ndio. Unaitwa Kangeta, uko Meru. Ninajua Kangeta. Yes. Sisi ni wakulima wa miraa. Ndio. Na tunapenda wakulima wetu wafanye kazi vizuri. Sasa ukakuja hapa Dubai. Yes, nimekuja hapa Dubai. Nafurahia ile kazi nafanya hapa Dubai. Naunda kitu. Yes, naunda kitu. Unatuma nyumbani. Natuma nyumbani. Already natengeneza kanyumba yangu pale nyumbani. Ndio. Nashukuru. Yes. Asante sana.